mama, Anika mama, do you some Michael? Mama, Anita, this is the babble of your own. Anika, Anikuana, for many years. Wanangwana daga gusomani. Where? Wanangwana ipenda shule. Wanamuite MC Suri. Wanafanya vizuri shule. Hiyo ni chaguo moja zuri kabisa. Kutoka kwa DJ Tas. Tas is a dome. Bwana Siri Kamata. Bwana safi sana, so kwenye mitandao ya kijamii unatupata kama kibati cha Uruguay na kopo jipya linaendelea kwa wewe msanii ambaye uko nyumbani, producer, DJs, director, video vixen pamoja na madansa. Basi unaweza ukampigia manager Chacha kupitia namba 0653 32 36 77 ili upate interview, utambulishe kipaji chako. So time hii anayefuatwa anaitwa Black Star. Okay. Nina kubaliana na nyinyi channel cheni plus. Yeye hapa ili Nishakuja mbuna takoma, siache kujisikiza na kuchanja dawa ya corona. Kwa jina la baba yote mtapona. Weka tuweke, nakubaliana na nyinyi wanangu, ili kwa niaba tu waite. Asa tuwete apo tena. Apo tena, apo tena, apo tena. Kwanza nikiimba watu wagai wanangu wanaruka, masela wangu siseme. Kwanza nikiimba watu wagai wanangu wanaruka, machizi bondi usiseme. Za tote za upande, upande wanangu za upande. Upande za tote za upande. Upande wanaguza upande waite. Walete side totali. Walete. Nakubaliana na nyinyi wanangu. Atwende tena. Atwende baba. Atwende tena. Atwende baba. Satwende waonyeshe. We waonyeshe. Wanaku waonyeshe. Wewe waonyeshe, satote waonyeshe. Wewe waonyeshe, aji waonyeshe. Eh bwana anaitwa Black Star. Eh bwana si mchezo. Huyo anaitwa Black Star, ni mtoto wa manager Remy, ama tunamhitaji kidev manager Remy. Anaitwa Binigwa. Binigwa, yeah. Safi sana. So anatambulisha kopo lake jipya siku ya leo kama kawaida. Ni msanii machachari ambaye siku zote tuko naye kwenye kibati cha Uruguay. Hebu na tuambie kopo lako jipya linaitwaje? Producer nani? Inakuwa unyama mzee. Kopo jipya linaitwa Mungu Mkubwa. Producer wa kumuita Kachu. Kutoka kwa Kibinyo baba Nadia. Okay. Nakubaliana na nyinyi wanangu kwa force daily. Hapa ni sauti ya Black Star. Ndio sababu na producer Kachu. Kachu. Bila jambo baba Mungu nashukuru. Menipa mwangaza umenishushia nuru. Shida na mitihani siwezi nikakufuru. Wendolo nipa nafsi na pumzi yenye uhuru. Kila kunapokucha nashukuru la baada pumzi siri. Asubuhi usiku na mchana unapopambazuka nazidi kupambana. Ndona ya riziki na shukuru nachopata. Hello. Bwana huyu anaitwa Black Star. Bwana ngoma kali sana, unajua ni ngoma fulani hivi ambayo ina ujumbe ndani yake. Yeah. Kwa sababu wa Tanzania pia wote lazima upate ujumbe sahihi. Yeah. Ngoma inaitwa Mungu ni Mkubwa. Ni kweli, unajua pia. Yeah. Unapo respect na hiyo kitu lazima pia umkumbuke. Umkumbuke kwa sababu maisha yenyewe ndo haya, lakini pia leo tupo, kesho hatupo. Yeah. Black Star. Udap. Bwana hongera sana ndugu yangu. Pamoja gani. Hongera sana kwa ubunifu mzuri. Bwana hiyo ngoma tayari platform zote tayari imeshazaga. Kama kawaida. Kiingia tu kwa Kibinyo baba Nadia. Ndio. Walete. Au vipi? Bwana safi sana. Paka sasa hivi management vipi upande wako? Management bado. Baada ya kutoka manager Binigwa, manager Remy. Ndio. Kwani anamzungumziaje? Tunamzungumziaje kwanza manager Remy?
Ah, meneja leme ni mtu safi, mtu smarti. Ndiyo. Upo fleshi. Hao vipi? Anaga mamamba meneja Binigwe mwana. Ana, ule mpango wa kufanya nyimbo wa kumsifia meneja leme umeishia wapi? Ule mpango ule upo na hivi punde yani. Nadhani itakuwa kesho kutwa. Nitaingia studio hapo. Okay. Zitakuja ngoma mbili. Wanangu wa Simba nisubirie. Unaambiaje mwaka huu? Unaambiaje wanaitwa Simba mwaka huu? Wanaitwa Simba ni dai bwana. Ndio. Ni sivyo nini kwa sababu yani umo ndani. Hamna anayetoka. Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe pia najisikia vibaya sana kumuona Chama kwenda Azam. Bwana Black Star, Black Star anapatikana kupitia namba 0710 949340 mitandao kijamii unaandikaje? Black Star. Black Star. Bwana safi sana sasa. Ana mbwembwe. Kipindi ambacho tunamuondosha Black Star. Bwana dansa mashuhuri. Anataka kufunika watu wote bwana. Kapo katikati bwana. Na ndio muda wao. Kaa katikati hapo ni kuone mzee. Sina mtu tayari. Bwana side mtu hatari. Side mtu hatari. Huyo mtu bwana muda wake ukifika atacheza. Bwana safi sana. So anayefuata kwa sasa ni mdada machachari wanamuita Fee.